Okay, tuende. Start. Naitwa Steven Kimatu, toka mini mobilizer wa Simba Cluster B. Kwa mkutano leo, ni nime kwa muhimu kwa discussion leo. Kitu ya muhimu kwa discussion yetu ya leo ni nimejua mambo mingi sana kuhusu mambo ya health, nimekuwa na information ya vitu zenye sikuwa na kitu. Ni solution gani imetolewa leo imekufikisha? Solution yenye imetolewa ni ati vitu kama FGM, ndio kitambo ilikuwa imeenea, ilikuwa inafanyika. Kitu imenibamba saa hii ni ati hao maculprits wanakuwa arrested. Na personal dream yako kwa hii mambo ya afya nini? Personal dream? Mambo ya afya, personal dream yangu ni ati nione community yetu iko to another level. As in story na drainage, mwikiti, iko emphasized. Then kwa hospital yetu kwa dawa ziko, then tunataka kuwa na qualified health worker. Yeah. Kuhusu mambo ya health, kitu naweza penda kusema ni kuna ma CHP sasa wachukuliwa kama mavolunteer, wachukuliwa kama wafanya kazi. Wale wasiofanya kazi kwa community na kazi zenyewe ufanya kwa community, kazi inaonekana. So I think man,